Project hii ni project kubwa sana kwa sisi ambao tunacheza mpira wa basketball. Hasa kwa kuzingatia kwamba ni kipindi cha sasa kuanza kuona tunapata project kama hizi ambazo zinapitia kwenye mashirika kama haya kujenga academy kama hii. Ukiangalia ujenzi wa project hii ni ushirikiano mkubwa sana wa uongozi wa wilaya ya Kigamboni, uongozi wa manispaa ya Kigamboni, uongozi wa shirikisho la mpira kapu Tanzania, uongozi wa eneo hili la hapa, pamoja na juhudi binafsi za mheshimiwa mbunge ndugu Faustin Tungulile. Nakumbuka kabla tujengea madarakani tulikuwa tunasikia kwamba kutajengwa uwanja. Tulipoingia madarakani miezi sita iliyopita, hili swali liendelea, lakini sisi hatukulifanyia kazi, tuliacha kwanza liendelee. Ilivyofikia mwezi wa tatu, wahusika walitaka warudishe hela kwa sababu tulikuwa hatuna eneo. Mimi binafsi pamoja na viongozi wenzangu wa TBF tulichukua nafasi ya kuonana na mbunge wa eneo la Kigamboni, maana tuliangalia Dar es Salaam mzima pembezoni sehemu gani ina watu wengi na wanahitaji kuwa na kiwanja kwa ajili ya kuendeleza eneo hilo. Kwa hiyo mawazo ya kwanza yalikuwa Kigamboni. Tulivyoenda na kuonana na mbunge, ndani ya siku mbili tulipata barua, na leo hii tunawashukuru sana mbunge, tunamshukuru sana diwani, tunashukuru sana na viongozi wa mchezo wa mpira wa kikapu kwenye eneo hili. Yes. Kupitia ushirikiano huu ndio tunasema kwamba ndio ile dhana ya PPP, kuona kwamba thamani ambayo imewekwa hapa shilingi milioni 200 imewekezwa na mwekezaji ambaye anatuletea sisi viongozi na wachezaji pamoja na watu wengine kwenye eneo hili. Hivyo ni wito wetu kwa sisi ambao tunaishi eneo hili, hasa wakazi wa Kigamboni, kwa sababu naamini watoto tunaoona hapa ambao wamezidi wengi hapa ndio watakuwa wa kwanza kujifunza kupitia kwenye academy hii.